Atuli kuyugana ni lifestyle, mbeda wase Manuel. Nina Mahadi Mtebi, Mahadi buza kwani. Bani za kwenye winawa tukovirida. Kuyugana lifestyle, only depending on Bani za Afrika. Okay. Nukuli subscription ni kutu jombi, kuna maulili. Agaka kwa umi Uganda, nesiyo natualiza wamu. Sali nasifu. Yes, assalamualaikum warahmatullah. Mwale kubanga mkovirida. Chama kuru kubanga tempo zimwe kumida kuhu. Wako meetinga, wa sharinga, chapei. Bakulo mwale mgu amani. Kabuli jotu ina Rose Construction, kusilo msafu, nana mnana chenana mnana msafu mchenda mutanu. Yekula kuja kuzimba, kuila plan za maimba nebi nana, uja kuwa ulisi kanyana. Mjaga tu kendo kwa waka memuaru honda. MP wa ya? Nina Sebunya. Nina ugasha sichi, ino wafu jenzi kimo. Atuga mawano Kampala. Wane Kampala Sebunya kwa njina. Ona ate wa ya? Zeni ni Rose Maria seni hindi. Okay, ate uwa. Sempala Chigozi. Katinjaso kika sina agenda wana. Na hiyo waluwa agaru musikula, saka mate Frederick, opiwa. Taenda ya sawa kwa lukulio yu na hii. Okoze, wama hawa kore mbezi. Mwebanga singo badoga wa Max. MP wa mwameka, wawano. Nchisoka, nabuba soja tuyaja alani prepared. Kuba wakaima ya soka mpala menchi. Okay. Nivijia bubi. Hey, yono! Yala kwenye Sebunya? Yeah. So watu wiyaji wa nasa municipality. Mbo yomitaba nguo mgenzi Sebunya. Yeah, so watu wiyakulashi. Jaji ya by mistake. Yeah, so tawande nyo popular. Mbango ya mazina. Areji tawe ya li popular nyo mitu ya mazina. Madina asa na tawu ni mbuge manyikidua everywhere na hii. Na hii yata manyikidua. Nemo pita manyikidua. Simanyo wana wa mpia wagenda kweli ya kasenteka avu. Katumo ya geno mnja. Yasikira, o yasikira chitawe. Mawa, achivu. Wana bae mpia wazenga asikide bata atawu. Wana. Natela kukola, kwa sababu mutana kutuni uko masimbi jivazika. Lomu mwana nanyono Veronica. Yada abigina na magana sister ya filia mkavira. Hei, achari yo? Ya kuali. Ya achari mpi? Ya. Yada mnaka wangula? Akina kutoka inachi wala, inachi wala kani wakina kadia ina remu. Na yada mnaka wangula? Ya, ya kawangula. Wadi ugwasuka. Ugwasuka ya kawangula. Na yada mnaka. Ya. Nekali ncha hizo vuta dako. Taina cha hakozeo na ye? Musilifu nyo, atiye fuzeo gana na wako kula mwoli musilifu. Suka jamange chizo kunyo ya mwakozi. Zeni, seni hinde, yomupa yumpia wa singo kula mwugane, because minister wa... Kati, uopo wande, Max singa gozi gava. Sebu nyo mwameka. Sebu nyo taweza half ya mwame. Taweza half, half of one. Natawe kukumi mbamu wanga 4.5. Uo mwade nyo na awe. Then, Rose Maria, yomuomu dana. Anyo bitu ya skilling the girl child in Uganda. Kata abitumbu ndiwa kwa David Mwaba Filibanyi. Na inga mwakiso district. Akozi. Mwutambu division izo sanga wana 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 mitu wakola. Bitenji, kola bitumbu buseke. Yonami mirinde. Ya minasi ndia abirimu. Ja, ato uwiani? Naga misempa la Chigozi. Inachi, mwamwade Maxi Mega. Sija gama Maxi. Akozi. Na ye... Te wati lidia kuwa mulo onda. Sikuwa mwona. Ye, jokere. Chegamba cheche. Jokera nduwa. Watu mwabiri inga tuzumu. Njaga kuwele mwambulu. Ye. Abanda ageza hako kutezi. Kati mwe makisi. Ye mwa 5%. Kuchukumi. 5 kukumi. 5 kazo nyinchi. Banya kwa 5 kuchukumi. 5 kukumi. 5 kukumi. Mwade shite geza tano kukule chukumi. Ya tano kuchukumi. Kari, awe njaga utandikile. Parliament baji. Baba senge. Baba weye. Bule mune zaafu nye. Tujia kwa popular example Mbara kama nyagwa ina 7% Musambu kubuli chukumi Jodi sibabidye Biliko dizara zen taingide kumpara metiku no mwaka Niyo mlarawo Waluo mlarawo yansa nyo denyo Samu kutesa Samu kutesa Uya inzo kumanga likemi ni mwemitongwe Uya inzo kumsa wakasta Habera mbili mja UN. Uwe mbaiko kawazuku. Ani habera mbili mja UN. Kaha ono webu ni mamu itani ono. Wendaka wa chita. Mbaku wendaka wa toge na kuono msajama edikula. Karoru wa hapa. Nalibu kato. Uwe mamu wade 0.2%. Omwana wabafu nye 0.2%. Yomkoli kato. Nga wada asoma. Nga mwana wange. Sikambe 0.2/10. Ngambe 0.2%. Mwongira mwanyi. Nyama itaka mwini kuchipo. Uwe mkolo uti ama. Ngaina 0.2%. Mwanyi kako kwa kukwe. Nyao bada. Mwanyi tena dini mutiwa. So mufu nyama seka. So mufu wana kubia. Bada metu wakirako. Mwa milioni nga asatu bulimuchi. Bulimwezi. Bada metu wakirako mba we mutoka milioni chikumi nga kangira parlamenti. Nyeka chikumi. Chikumi musatu. Wala milioni chikumi musatu. Kwa muza inofuna. Wale umusanga wa mwa milioni chikumi nga afuga pulimo. Nunga mbaka wa deji. Sendeza piyaziteka weza sigara
Jauta andiki nao. Nchukucha bila baka bafabu. Mwema gomba kwa parliament gulichi. Bia mtu wibata manji. Kuhisa budgeti. Kuhunda mmoja government. Nubuchi kubenja mwema parliament. Bukomiti. Mwema kola. Kati omuntu ayagala Uganda. Kwa katuwe gamba tebajikuata. Ok. Wachitege. Kwa wibwa menye mamunga Mr. Muingwe gamba bajikuateko. Kati kukukwe uvo uingania representing abantu abanji. Kato. Wachitege. So kuwa kwa fluwa kwa hivyo vina vikosase biyani. Nyinga te nsonga kwa achibu wako. Baso hivyo chikamba jina sifo ndi parameter yugada sijiwa nyuma kuru. Because chikamba jina chikumuze inga tachi agala. Ni obo te sotia. Omu nye kila mwerele. So kati wabaka abunashi echimu. Wachitege. Ya tutunusu mesa watu wafetu mwaka wapame tena wiza kukula lugundo. Ok. Tako la luzi. Tako la chi. Because vya mkwete ya tupaga amba. Nanyo tatukolete. Tako zi ngundo. Ijo simili moji. Yaani ukukukula bili tuwa kendeku. Uwoshi tegea. Neka chi. Yevintu. Zose ni wazi londo debu unji. Ani te gamba ati. Olondo raka te uzikia kuwa amanyi ni uvivamu. Mnyangu wako kusoza kusase ni abuduka tutu wali matavusi. Ni yeji wako mugina nga wala onora mitu ya kusase. Bado kisene wako tasa kuzikusa. Bank of Uganda njoga mkwe ni bank. So kati. For example, you notice wako nangana iwagala ukumanya. Wabude kwenye vichi yaani. Amateka kwenye okulonda. Chitegeera. Chikui mubili ba. Corruption. Ekomo kubisanja. Yuko corruption ni sili ya amani. Ekomo kubisanja. President yukubanga sena unaba IGP. Sia unaba Army Chief. Bibino bila mpala mei. Hei, basi nga mabikola ko. Kati njaga mati gundi ya teseza. Leko otesate president chana gara mkuhani. Unabo baba kato. Uboto ina anja ulu. Waliku script jima kuhani ki. Deno jane weflo wakavi. Chechi wale mesi. Nehebi kuma avantu biogede. Chechi wale mesi zama kama nukula. Abatunga bebi jiku wabaru no mubako mchala. Kili siwa vili. Walua wa mwamba ine nisonga zao. Data geta kompa na meti. Walua wa mwamba ine nisonga zao. Judith Babila ine nisonga zao. Ya inawe ya lilo butuwa. Inawe ya lilo butuwa. Mbaga bichi. David abiaba dengu. David abiaba mwameri kubanga. Alimukuja anjabwa. Hainzo kuga matula mwa tebadechi. Burunji. Tebade burunji. No mwuri liza. Na ye chosoko kwebu zanti. Before. Gatuna kutuka kwecho. Yali atia. Kira ya limufu. Kuhochi tegira. Kati chwebu za. Ungamba saa mkutesa niti ya ineme ime mtongo lijabe. Abeda mime ya UN yenyo. Siye chairmani wa UN somewhere. Ya umula ni ye foreign minister. Kati ye foreign affairs minister. Baba kutunga ni ye. Na ye wanoze wensabila sometimes nenga matuguli yao. Tevifo vino singoguli ya babi ya ula. Mbaka asikaringa mwaka. Kuna service mara. MP, abeng MP. Yes, kubanga zikati uja kungamba niti. Saa mkutesa hade mime mtongo la dabele kwa ulo kwanga. Seza niti banavantu wa baba liyaza amani. Bamuronda. Kati huyo ayagala kusese tukale ke muwalawe. Era yamuleta. So nti bine bintu tetu yagaliza. Wabula kuchikira abantu. Abantu bochikira tuba mine parliament liste wa maji ekola chi. Jeri. Wabula byotuwala babiz kwega bakwesiga obatwalire obabateseze. Obaduseze biteso byabo. Ubu bakikirire. Actually ndo zikigambe kisingo kubeki kubakikirira. Representing. Nti ebisere bisinga buluwo banga gukola bibyo. Na kwe kusa na kwe ya gariza. Mbwa wati wafuna mkani. Munga mati saa mkutesa tabade wawo musasi nzisi musasi la. Wabula nebu uza. Wachi kari chinuwanga chizitowa. Chinabata kula chini. Nemi yaka jiri emeke meke chifu achiko zechi. Achitemida. Bade kufuna nzi wabwe nja ulo. Tata chifu. Achita ayaga kuleka wani. Mwana. Kwa santi mne mtu biafuka vya kulia na kwe ya gariza. Walo nabala biwa genzi wako unako. Okay. Nitiwa inache wako zi. Echufu chiri nti. Wawawa ine nzonga nti uwadi. So kuuliriza okay. Atulu kwa mana ya lwala muko newe ya liyo ya kola chi so nti vivyo nyo soro kola chi obitu na muti yes walue mbila ya tuji kuwata kuji kuwate ko walue zetu ita bills nti kubanobo nabo tuongira ko ani ya lias agambi iti wanai nkule mbede mchinu kwa waka wakule mbila mwezo ngezo tuwa mani usangu mbaka aveyo javude na atekoli ndia chi nso unga longamba gendo kole chi ojiteke teke bulunji ojiete tuwabenge fuka chi bilu tulawe ungalifu keteko watika fuka so ntikati mubintuwe vyo bote baina chi bakoze baba angaba chi kovu chisi kwa nike mikono nukola chi kawa njaka natukende okusinga chechi vildeko the poor performance of our parliamentarians nansi gami nime mwona nti wako the tibana independent mind kwa batula ganti 75% tebafunye pass mark. Bakono ganti okuita makumi. Anti emechile tobuzio ne muona anti bakoze tebana independent minds. Bakolira kuche. Aba ene bakolira president.
Atele chifuka chitufu, loku banti abantu bacha agadi mchamu okay. Wacho. Chichamu tisigara chichi, chichamu. Nti yes, bakulewe bako labio na, neno umu gaso gubate, kuga abantu gubalu ndisanti babachiki. Ugulia ficho. Ugulia ficho, na kubakule chi. Bazike. Bakule, bazike, bakule mitu, nenga, nimpala mitukua nti kutesa bakule chi. Batese. Batese, echo chimu. Nti esubi, nga wugami, esubi yoku banti, tunakola tiyo batu gigena kuchuka, wizo kutachuka nyo. One, bali mukuzimba parliament. Tuwa kala bantu lukaga mparliament. Bagena kuteka mantu lukaga. Esa ni tulimbi mubina. Tuwa konfirmi zida, tukenda kwa bitano, kubanga. Tuwa kwa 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 Pongele kaba la chikumi na ukusoba. Tuwezeru kaga. Tuwezeru kaga. Hmm? Bude chipala minti weina. Ukubanti abantu wakuna basu wolo kutese. Kubanga nebo sarao watese. Hmm. Buda buda ngeba. Buda chikewe muemu. Kaneda omwako umulambo obo sazeo. Bulikanda mga pala matietu ulanga. Teina uwe umude. Noa MPs wakini wabili. Kema kuwao. That's why in the name of the world. Kulaba. Parliament sessions. By the way, TV guanga zitero kubera. Ebera ko. So ti sivijia mubanga. Ila unamu msogea na mbego vila. Ebroadcasting. Omutu wa mwenda chika ez. Satu. Obezi. Pidi. Okona chi. Okuogena. Nenga chicho ogendo kogena. Mubanga mutufu jida viteso bia abantu. Mubanga ochiki ya abantu. Chicho ogendo kogena mwenda chike meka. Ila either. Ogena gamba yeso vachi. No. Neso ongemoba meka. Bidi. So ti chizo utavaye bulu unji. Sereka tu gabi guatecha hafri parliament chakuse chisawa.
We were there. Tebeta agisa. Zewa suwe mani wiki.